kuliitishwa mkutano wa kijiji kizima. Kwa sababu alikisha toa ahadi kwamba kila atakayefika pale atapewa shilingi 2000. Nilishanga kuona hata wazee wengine hawajawahi kutoka kwenye mikutano. Lakini sikili watu. Nilikuwa natoa matano lima wili, matatu kwa mwezi, napata milioni 4, paka milioni. Hekali ambazo nilikuwa nazo ni 21, lakini zokuwa nimelima, nilizoanza kulima ni hekali 10. Walinipa 600. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado mchele ukidhi, kazi inafanya ni ngumu, lishe haitoshi. Ungekuja siku moja kusema niende kama stage kupeleleza jinsi gani watu wanafanya kazi huko. Kwa kweli kama una moyo utatoka na mchozi. Mheshimiwa, ile sio ajira yale manamba, ajira shilingi 4000 toka asubuhi mpaka jioni. Ile pale ajira gani? Hivi wewe yaani ukibalance 4000 kwa kutwa, una familia, kula na kusomesha, maisha yako 4000 itakusaidia nini? Ngazi ya mkoa kushuka kuchini mpaka kata. Wameshindwa kusaidia. Mheshimiwa Magufuli atusaidie, au waziri mkuu sasa atusaidie. Lakini utawala ule wa rais Mheshimiwa Kikwete, mimi nasema ulishindwa na pia kutusaidia. Tabia hii ya watu wetu sasa hivi ya kuwa walalamishi bila sababu na kuorodhesha kero, yani kila Mtanzania anataka kuorodhesha kero. Badala ya kutatua kero, kila mtu ni kuorodhesha kero tu, ulalamishi na kuorodhesha kero, hapana, hatuwezi kusonga mbele. Huko ndani tulikuwa tunategemea kupata kuni, tulikuwa tunapata matunda kama vile mikusu, tulikuwa tunapata miti mingi ya kujisaidia dabda tiba ndogo ndogo. Tulikuwa tunapata uyoga kwa ajili ya kuna ulanzi mle tulikuwa tunafaidi, lakini sasa hivi ameweka fenzi, hawezi kuingia mwananchi. Na anataka tena achukue maji. Ambapo sasa huni mgogoro kuwanyanyasa wenzetu walioko chini wasipate mahitaji ya chakula. Hawa watu wangefukuzwa tu waende kwao. Maana nchi yetu ni mali yetu. Mheshimiwa Rais, naomba hao wafukuze. Hatuna maana sisi, tutayumba. Kwa nini situmie? Swala la kimsingi kuhusu mwekezaji pale ngambo sisi hatumhitaji. Hiyo ndio tamsingi. Hata siku nafika nilisema huyu mwekezaji kama siku anafika mimi ningekuepo nisingempokea. Nilisema maneno na nirudia kusema kama nitachinjwa zalani nichinjwe tu.